بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. tukiwa tunaendelea na darasa zetu za baada salati al-fajr katika siku nyingine hii leo, ambapo ni yaumul ithnain. Leo ni siku ya Jumatatu at-tasi' min shahri Allah Shawwal, ya tarehe 9 ya mwezi wa Allah wa Shawwal mwaka 1446 Hijria. Mlango ambao tunauanza leo ni mlango wa 14. Waliposema waandishi hawa rahmatullahi ta'ala alayhim wa hafidhahum, babu mukhalatati an-nasi wal-inbisati ilayhim was-sabri ala adhahum. Huu ndio mlango wa 14 kwenye kitabu chetu, babu mukhalatati an-nas, na huu ni mlango wa kuchanganyika na watu, wal-inbisati ilayhim, na kukunjuka kwa wao. Al-inbisat wa huwa al-mizah. Al-inbisat maana yake ni kufanyiana mzaha, ule mzaha wa kisheria, kutaniana. Wal-inbisat ilayhim, na kukunjuka kwa wao, kwa maana kufanya matani na watu. Wasabri ala adhahum, na kusubiria juu ya maudhi yao. Chini ya mlango huu almashayikh hafidhahumullah ta'ala wakazileta ahadith. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi ya pili ni hadithi ya Abdullah ibn Umar. Ama hadithi ya Anas, ambapo ni hadithi ya 27 kwa mpangilio wa hadithi za kitabu, inasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala in kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yukhalituna hatta yaqula li akhin li saghirin ya aba umair ma fa'ala an-nughayru. أخرجه البخاري رحمه الله واللفظ له ومسلم رحمه الله. Katika mlango huu unaozungumzia Muislamu kuchanganyika na watu wengine, kuwa pamoja na wenzake, na mara nyingine kufanyiana utani na mizaha iliyo ndani ya mipaka ya kisheria, kadhalika kusubiria adha zitokanazo kwa watu, kwa sababu ukikaa na watu walivyo umetofautiana tabia zao na maumbile yao. Muda wa kuwa umeamua kuchanganyika na wenzako, basi tarajia kwamba pana maudhi ya hapa na pale. Katika fadhila ni kusubiria hayo maudhi yao, kufanya sabr, kuvumilia, mkasuluhisha, mkanasihiana na mkaendelea kuwa pamoja. Hilo jambo lina fadhila kubwa kuliko kujitenga ukajitia kwa mstaki mazoea na watu bwana, ni mambo ya vikundi bwana. Ukawa unajifungia mwenyewe chumbani kama chizi, au unakaa kule. Huo pia si utaratibu wa sunna, wala sio dini ya kwamba eti ndio umepatia sitaki mazoea. La. Changanyika na watu katika waislamu wenzako, subiria maudhi yao, hiyo ndio sunna. Mlango huu unazungumzia jambo hili. Sasa anasema katika hadithi hapo, ana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutokea kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema Anas, in kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam
kwa wale vijana wenye kusoma lugha ya Kiarabu, hasa somo la nahwu, hiyo in hapo kabla ya kana, hiyo inaitwa mukhaffafatun min athqila, ndio ile inna ambayo inafanya kazi ni katika nawasikh, tansibu al-isma wa tarfa'u al-khabar, inakuwa ni mukhaffafa na inakuwa ni muthaqqala. Sasa hii hapo imefanywa takhfif in, wanasema in hapo ilipo ni mukhaffafatun min athqila, wasmuha dhamiru sha'n mahdhufa, na jina lake ni ile dhamiri ya sha'n iliyofutwa. Taqdiruha, wakikadiria wanasema innahu kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ukitafsiri utatafsiri kwa sha'n, in kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mambo yalivyo alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika hali wa shani, dhamiru sha'ni inaitwa hiyo. In kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mambo yalivyo alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yukhalituna, anachanganyika nasi. Tena imekuja hiyo lamu ikaingia katika fi'il yukhalitu, la yukhalituna, anachanganyika nasi. Hiyo lamu hapo kwa watu wa lugha wanaita lamu al-fariqa. Lamu al-fariqa ni katika muakkidat, ni miongoni mwa vitenda kazi vyenye kusisitiza na kutia mkazo. Ndio maana ulama wanasema wal maana yake hapo la yukhalituna, ay la yukhalituna ghayat al-mukhalata. Mtume alayhi salam anachanganyika na sisi kuchanganyika kulikopea, yani tunaye kisawa sawa. Mtume alikuwa hajitengi na masahaba zake. Wa yuashiruna ghayat al-muashara, na anatangamana na sisi upeo wa kutangamana. Wa yujalisuna, na anaketi na sisi. Wa yumazina, na anatufanyia maskhara, anatufanyia mzaha wakati mwingine, akitutania matani ya hapa na pale. Huyu ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasimulia hili. Anas ni sahaba aliyedumu kumtumikia mtume alayhi salam nyumbani kwake zaidi ya miaka 10. Mama yake alimtoa wakfu akamhudumia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Anas, Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha. Sasa Anas anamjua vizuri mtume sallallahu alaihi wasallam, ameishi naye kwa miaka mingi. Anasema hakika mambo yalivyo, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yukhalituna, anachanganyika nasi sana tu. Kisha Anas anasema hatta yaqula li akhin li saghirin, mpaka anasema, bimaana anasema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatta yaqula li akhin li saghirin, mpaka anasema kumwambia ndugu yangu mimi mdogo. Mdogo wake Anas alikuwa ni mtoto mdogo tu katika watoto wa Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha. Hatta yaqula li akhin li saghirin, mpaka anasema kumwambia ndugu yangu mimi mdogo, ya aba Umairin, ewe baba wa Umair. Mtume alayhi salam kampa kunya, amemuita baba wa Umair, na ni mtoto mdogo, waladun saghir. Mtume anamwambia ya aba Umairin, ewe aba Umairin, ma fa'ala Nughairu, amefanya nini Nughair? Nughair ni ndege mdogo, kijusfur, kama kijimbayuwayo. Huyu mtoto alikuwa nacho kindege chake, akicheza nacho, akipuruka akimkimbiza kule, anakimbia naye huku, anamrusha kule. Fahalaka hadha ta'ir, huyu ndege akafa. Yule mtoto akapata huzuni sana,
kwa kufa ndege wake. Sasa mtume akawa anamtania, akimwona anamwambia ya Aba Umair ma fa'ala Nughairu, ewe Aba Umair, ndege amefanyaje? Nughairi kafanyaje? Mbona hatumuoni tena? Ikawa ndio matani ya mtume alayhi salam kwa mtoto huyo. Kwa hivyo Anas anasema mpaka alikuwa anasema kumwambia ndugu yangu mimi mdogo, mtoto yani, ya Aba Umair ma fa'ala Nughairu, ewe Aba Umair, kafanya nini Nughair? Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili katika mlango huu, hadithi nambari 28, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال, kutokea kwa ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum a'zamu ajran min almu'mini alladhi la yukhalitu an-nasa ولا يصبر على أذاهم. أخرجه البخاري في الأدب المفرد وابن ماجه واللفظ له، وحسن ابن حجر إسناده ببلوغ المرام. الحديث ثابت. حديث يبيلي عن ابن عمر رضي الله عنهما، نكتوكيك عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال، أنا سيما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أمسيما متومي صلى الله عليه وآله وسلم، المؤمن الذي مؤمن أمباي يخالط الناس anachanganyika na watu, anatangamana na watu, ndio maana yake. Almu'minu alladhi, muumini ambaye yukhalitu an-nasa, anachanganyika na watu, wayasbiru ala adhahum, na anavumilia juu ya maudhi yao, a'zamu ajra, ni mkubwa zaidi wa ujira, min almu'mini alladhi, kuliko muumini ambaye la yukhalitu an-nasa, hachanganyiki na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala havumilii maudhi yao. Bimaana kwenye kukaa na waislamu wenzako katika vikao vyao, ukaswali nao pamoja katika misikiti yao, ukapiga nao gumzo la hapa na pale, mkajadiliana, mkashauriana, mkafurahi, ukasafiri nao katika safari zao mbalimbali, safari za kwenye misiba yao, safari za kwenye sherehe zao, kwenye harusi na mfano wake, safari za kidawa, safari za kibiashara. Ikawa katika jamii ya waislamu wenzako na wewe pia umo, ni mtu wao, unapata wakati wa kuwa nao. Haina maana kwamba unapokaa na wenzako waislamu basi umekaa na kundi la malaika, kwa maana watu hawakosei, watu hawatelezi, watu hawapishani kauli. La, umekaa na binadamu ambao kukosea ni sehemu ya maumbile yao. Pakasemwa hapa ukawa unasubiria juu ya maudhi, kwa sababu yatatokea maudhi. Ukiweza kulifanya hili la kuchanganyika na waislamu wenzako na ukavumilia adha zao, mu'min mwenye tabia hii ana ujira mkubwa zaidi kuliko yule ambaye hachanganyiki nao, amejitenga mbali, wala hana subira ya kuvumilia maudhi yao, kwa maana mimi siwezi bwana, bora nikae mwenyewe bwana, sitaki mazoea bwana. Alafu mtu akaona ndo anafanya dini hivi, mimi mambo yangu bwana, nyumbani kwangu, dukani kwangu, sitaki mazoea. Unakosa ujira. Sasa sunna haisemi hivyo, hiyo ni akili yako tu, na kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao unaona hivyo ndio dini. Bana, watu ndio utaratibu wao. Sasa hadithi hii inatufunza ujira mzito ambao anaupata mu'min anayechanganyika na waislamu wenzake. Alafu ajabu, pana watu utaona hawawezi kukaa na waislamu wenzao na wakawavumilia, lakini anaweza kukaa na watu wengine walio mbali kabisa na dini
na ikawa ndio watu wake. Watu wangapi hawezi kukaa na waislamu wenzake dakika 10, 15, 20 wakazungumza? Hawezi. Lakini ana uwezo kukaa na makafiri kwa masaa, au maskani ya makafiri yeye ndio yupo, au kwenye vikundi vyao, pengine wana vikundi vya biashara, yeye ndio mwenyekiti. Kikundi kimejaa makafiri watupu, mwenyekiti wao yeye au mweka hazina, na akakaa nao akavumilia matusi, maneno ya hovyo. Au mtu akaa na watu wa batil min ahli albid'ah wal ahwa. Mtu hawezi kukaa na ahlus sunna, lakini anaweza kukaa na watu wa bid'ah. Kutu anashinda na matablighi, watu wa bid'ah, watu wa dufu na ngoma, masufi, hawa ndio jamaa zake, yuko nao. Makundi mengine makhawarij, au mtu nakuta masahiba zake ni hajawira. Mahajawira na mabesti zake, naingia nao na kutoka nao, kusafiri nao. Halafu hawezi kukaa na masalafi. Muongo tu, acha uongo wewe bwana. Msimamo gani? Unawezaje kuvumilia bid'a halafu ukashindwa kuvumilia maneno ya kukuudhi mawili matatu ya ndugu zako? Labda umetaniwa ukasirika, uwezi kuvumilia, umenuna sky pale, halafu unakaa na watu wenye bid'a. Unawezaje kuvumilia bid'a? Ni vipimo vya wajinga hivyo. Kwa hivyo tunasoma baadhi ya mambo hapa yanatujenga kitabia. Unajua namna ya kuchagua na kuyapima mambo na kuyakadiria mambo, na usivuke viwango. Sharhul Gharib usherehesha misamiati migeni iliyokuja katika hadithi hii au hadithi hizi zilizotajwa hapa. Anasema imekuja la yukhalituna. Anas amesema kule, nakumbuka kule mwanzo, anachanganyika nasi, si ndio? La yukhalituna, Sheikh anasema mukhalatatun nasi, maana yake kuchanganyika na watu. Mudakhalatuhum ni kuingiana nao, wa muamalatuhum na kuamiliana nao, wa musakanatuhum na kuishi nao. Wakati mwingine ukachagua kuishi katika mitaa ambayo wanaishi waislamu kwa wingi, ukahama mitaa mingine ambayo umejitenga. Huu mtaa huu bwana, ikhwa wengi wanakaa hapa, fulani anakaa hapa, fulani, wacha na mimi nihamie hapa bwana, wenzangu wanakaa mtaa huu. Au ukatafuta kiwanja sehemu ambayo wamejenga wenzako wengi, hapa na masalafi bwana wengi wako hapa, fulani uko hapa, fulani hii nyumba fulani, na mimi nimepata kiwanja hapa, alhamdulillah niko na wenzangu. Hiyo ndio sawa, sio kujitia mimi sitaki uswahili bwana, mimi ninaenda zangu porini huko. Kakaa na uswahili hawa, kufuatiliana tu. Unafuatilia unalipi? Unafuatilia kwa lipi? Badala ukae na wenzako upate dini, upate nguvu ya imani. Haina maana kwamba haifai kukaa huko ulikojaliwa, hata kama ni mbali. Tunasema kwamba kama una fursa ya kuwa na wenzako, ndio maana ya mukhalata. Hata kwenye kupanga, kaangalia nyumba iliyopangishwa na ndugu zako wengi. Hizi nyumba hapa wamepangisha jamaa zangu hapa, upande huu wanakaa fulani, upande ule fulani. Nikipata nyumba pale, khair, nitakaa na wenzangu, tutasaidiana katika khair. Familia yangu itakuwa sehemu salama kwa wenzangu. Hakadha yambaghi. Kwa hivyo wa musakanatuhum, na kuishi nao katika majumba. Anasema an-nughair, limekuja hili neno ya Aba Umair, ma fa'ala an-nughairu. Nini an-nughair? Anasema an-nughairu tasghiru an-nughri. Jina hili limesaghirishwa, jina limedogoshwa kwa mujibu wa lugha. Kiji nughair, kama unavyosema bunayya, tasghir ya al-ibn. Tasghiru an-nughr. Nani an-nughr? wa huwa ta'irun yushbihu al-usfur ahmaru al-minqar. Naye ni ndege mwenye kufanana na usfur. Usfur ni vijidege vidogo kama viusigi au vimbayuwayo, ni ndege wadogo wale. Ta'irun yushbihu al-usfur, ni ndege ambaye anafanana na usfur. Ahmarul minqar,
ni mwekundu wa midomo yake, alminqar, ule mdomo mdomo wa hicho kijindege ni mwekundu. Wa kana hadha at-tiflu lahu usfurun yal'abu bihi, na alikuwa huyu mtoto, huyu mdogo wake Anas huyu anaye ndege wake, yal'abu bihi, anacheza naye. Famata dhalika al-usfur, akafa yule ndege. Huyu mtoto akahuzunika sana. Kama unavyojua watoto tena, akiwa na kitu chake anakipenda, akikikosa basi anakuwa na huzuni kabisa. Kampelekea kigari pale cha kuendesha kikaharibika, basi unamwona anakuwa mnyonge, kama vile mtu mzima aliharibikiwa na mambo na hajui pa kuanzia. Mtoto anakuwa mnyonge sana. Basi ndio huyu mtoto yalimkuta hayo. Mtume akawa akimtania, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair. Ulama wanasema min fawaid al-hadithain, miongoni mwa faida zitokanazo kwenye hadithi mbili, hadithi ya kwanza na ya pili. Faida ya kwanza, bayanu ma kana alayhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min husni al-khuluq wa tib al-ushra, ni kubainishwa yale ambayo alikuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min husni al-khuluq, miongoni mwa uzuri wa tabia, wa tibil ushra, na uzuri wa kutangamana, uzuri wa kuchanganyika na watu. Hadithi hizi zimeonyesha tabia hiyo njema aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wasalam. Watawadhu'i, na kuna kubainishwa pia unyenyekevu wa Mtume alayhi salam, kujishusha, wa mukhalatati nnas, na kuchanganyika na watu. Yote haya yamebainishwa na hadithi hizi kwamba ni miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hebu tazama namna Mtume alayhi salam alivyokuwa anajishusha, mpaka anataniana na watoto wadogo, anawatania na kucheka nao. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anachanganyika na watu, kama anavyosimulia Abdullah ibn Umar na kusema kwamba mwenye kuchanganyika na watu na akasubiria maudhi yao, huyo ana ujira mkubwa zaidi kuliko yule ambaye hachanganyiki na watu na wala asubirii maudhi yao. Maneno haya yanatuonyesha kwa Muislamu ni ijtimaiyun, almuslim ijtimaiyun, Muislamu ni mwanajamii. Na hili liko kimaumbile kwa mwanadamu alivyoumbwa, sio wahshi, sio kama mnyama wa porini ambaye anajitenga kwenye mawindo yake. La, Muislamu kimaumbile na mwanadamu ni mtu kuchanganyika na watu. Maslahi yake ya kimaisha yanakwenda anapokuwa na wenzake. Ndivyo tulivyo sisi, tunahitajiana. Wewe unahitaji jambo kwa wenzako na wenzako wanahitajia jambo kwako. Mnapokuwa pamoja ndio yale maisha yanakwenda. Sisi tunahitajia mafundi nao wanahitajia mabosi. Mkibaki wenyewe na fedha zenu hakuna maendeleo. Mafundi wakibaki wenyewe na ufundi wao watajenga nini? Watajenga ndevu? Kuna lazima upate saiti ya kujenga. Huu ni mfano tu, na mambo yote katika maisha watu wanahitajiana kimaumbile. Na ndio maana watu wenye kujitenga, hata watu wenzao wanawaashiria kama ni watu wenye tatizo hivi. Ili bwana sio mtu wa watu kabisa, kivyake kabisa. Ikiwa ni mtu mzima, sio mwehu, na wakati mwingine atakuwa ni mtu mwehu, utajua chizi yule ndo alivyo. Ikiwa ni mzima akili yake, itakuwa watu wanaambiana yule yuko kivyake sana. Labda mtafute mtu fulani anaweza kuzungumza naye, haingiliki. Usijifungie milango hiyo Muislamu, usifunge milango hiyo. Haya, faida nyingine nasema anna mukhalatata an-nasi wa mulatafata as-sighar min al-hadi an-nabawi al-karim, hakika kuchanganyika na watu na kuwafanyia upole wale wadogo kama vile watoto,
anna mukhalatata an-nas, hakika kuchanganyika na watu, wa mulatafata sighar, na kuwafanyia upole walio wadogo, min alhadi an-nabawi al-karim, ni miongoni mwa mwenendo wa mtume aliyemkarimu. Ndio maana yake. Mtume alayhi salam mwenendo wake ni kuchanganyika na wenzake katika wafuasi wake. Sasa wewe utakuwa una ilmu ya Uislamu kuliko mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utakuwa unajua hikma kuliko yeye, kwa maana hikma ni kujitenga na watu au kutengeneza mazingira watu wa kuogope, mtu hata asiweze kukusogelea. La, tusijenge kuta hizo. Thalithan, faida ya tatu, bayanu fadilati mukhalatati an-nas walimbisati ilayhim, kuna kubainishwa hapa fadhila, makarama, ujira mkubwa. Ndio maana ya fadila. Bayanu fadilati mukhalatati an-nas, kuna kubainishwa fadhila za kuchanganyika na watu, walimbisati ilayhim, na kukunjuka kwa wao. Alimbisat tumesema nini? Almuzah, kutaniana, maskhara yale ya kisheria, sio maskhara ya kuleta bughdha na kuleta chuki na kumtia mtu hasira, ukataja aibu ya mwenzako au ukamuita jina baya ambalo halipendi. Ukimuita jina hilo anaudhika, na pengine ashakwambia sipendi jina hilo. Maskhara kama haya ya kuleta bughdha na chuki baina ya watu hayafai. Lakini maskhara ya kawaida ambayo yanatia furaha, yanaondosha stress, mtu anakuwa mumfatih, wakati mwingine yanahitajika haya ili maisha yapate kuwa na ladha. Naam. Fadhila za kuchanganyika na watu na kukunjuka kwao, ma'a sabri ala adhahum walqiyam biamri Allahi azza wa jalla, pamoja na kusubiria juu ya maudhi yao na kusimama kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama amri ya nasaha, amri ya nasaha na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hiyo ni sehemu ya sabra, ni sehemu ya kuwasubiria watu. Rabi'an, faida nyingine ya 4, jawazu almumazahati wa takriri almizah. Na almizah inatamkwa kwa kasri ya mim na kwa dhamm, unaweza kusema almizah walmuzah, yanajuzu yote mawili. Jawazu almumazahati wa takriri almizah, kujuzu kufanyiana mzaha na kukariri huo mzaha. Ni jambo asili yake linafaa watu kutaniana na kukariri huo utani, kwa sharti uwe ni utani unaokubalika. Khamisan, jawazu takniyati saghiri wa man lam yulad lah, kuna kujuzu kumpa kunia aliye mdogo, wa man lam yulad lahu, na yule ambaye hajapewa mtoto, yeye hajaruzukiwa mtoto, hana mtoto, unaweza ukampa kunia, ukamuita baba fulani au mama fulani, abul fulani wa ummu al-fulani au al-fulana, inafaa. Kama vile Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ummu Abdillah, na Aisha hakuruzukiwa mtoto ala sahih, lakini akiwa kiitwa nani, Mtume alimwambia anti ummu Abdillah. Yafaa kumpa kunia mtoto mdogo, kumuita Abdullah, Abu Abdillah, Abu Abdurrahman, Abu Ali, Abu Khalid, na ni mdogo, ana jina lake, lakini unampa kunia. Kijana wako anaitwa fulani na kunia yake ni fulani, na wakati mwingine ukatumia kunia yake Abu Khalid, ta'ala, jaiz. Jawazu takniyati saghiri wa man lam yulad lahu, kujuzu kumpa kunia mtoto mdogo na yule ambaye
hajapewa mtoto yeye, hajaruzukiwa mtoto. Sadisan, faida ya 6, jawazu la'ibi as-saghir bit-tayr, kujuzu kucheza mtoto mdogo kwa ndege, kuchezea viumbe hai hawa kama kindege hivi, akawa na kindege chake acheza nacho, kijikuku hivi ukamtafutia kimbuzi kidogo ndio rafiki yake kikondoo, inafaa mtoto kuwa na wanyama hawa kucheza nao. Jawazu la'ibi saghiri bit-tayr, kujuzu kucheza mtoto mdogo kwa ndege. Wa wad'ihi ay wa jawazu wad'ihi wa wad'ihi fil qafas, na kumweka kwake huyo ndege katika kichanja qafas, kile kijumba cha ndege. Yafaa pia kumtengenezea kijumba chake akawa anakaa. Hizi ni katika fawaid za hadithi hizi mbili adhim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi bwana, muda wetu umekwenda. Tumepata faida katika mlango huu wa mukhalathatun nas, kuchanganyika na watu na kukunjuka kwa kufanya mizaha yenye kufaa na kusubiria maudhi yao. Hadha khuluqun min akhlaqi alislam, jambo hili ni tabia miongoni mwa tabia za Uislamu, na sisi yatakiwa tujipambe na tabia hii, na ndio maana tunasoma kitabu hiki. Na haya maneno yaliyoko hapa ni maneno yanaelezwa na maulama. Kitabu hichi kimeandikwa na ulama jopo, kwa hiyo yamechujwa maneno hapa. Umeelewa? Zuri ni kujishusha, kwa maana kuitenga dunia. Zuri havipingani, kwa sababu hakuna zahid kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupo yani mtu wa ibada aliyekataa dunia. Kuna anemfikia Mtume alayhi salam, ndio huyo alikuwa anachanganyika na watu. Bimaana unakuwa katika maisha yako unagawa muda wa ibada, unaipa ibada haki yake, muda wa kuzungumza na watu, muda wa kuwatembelea wagonjwa, muda wa kuwa kwa ahali zako. Yani unakuwa katika kipimo, usitopee katika upande mmoja. Ukatopea katika kuchanganyika na watu ukaziacha ibada, ukatopea katika ibada ukawaacha ahali zako, unakuwa kwenye kipimo cha sawa sawa. Allahumma, kuna jambo la al-i'tizal, kuna jambo la kujitenga wakati wa fitna. Kama kuna fitna na kuna watu wa shari, kuwakimbia watu wa shari min ahli bid'ah wal ahwa na watu wa fujur wal maasi, hilo jambo limethibiti. Ikiwa katika mji wenu hakuna ila watu wa bid'ah, hakuna ila watu waovu, na ukikaa nao kuna athar, kuna mlango wa kuwakimbia watu hao. Hawa wenye kuzungumzwa hapa ni watu ambao wanachukulika, wananasihika, tabia zao ni za kawaida, hata wakiteleza ukiwaambia wanarudi nyuma. Waislamu ambao wanasikiliza watu wa kawaida, na wakiwa ni watu wa sunna, nurun ala nur, ndio kabisa usiwakimbie, kwa sababu ukiwakimbia watu wa sunna utakuwa na marafiki wengine ambao sio. Na sisi tumeliona hilo. Mistaki mazoea na wale. Muangalie mwenye kusema hivyo, mazoea yake yuko na nani? Yuko na washenzi zaidi. Sasa umewezaje kuwavumilia wale wapiga debe, wavuta bangi? Uko nao, alafu unashindwa kuwavumilia salafiyin? Muongo wewe bwana. Kuna mahali hauko sawa. Lakini madarasa kama haya yanatufundisha sisi. Fadhal Sheikh. La, kejeli ni aina ya tusi na ni aina ya khudhlan. Kumkejeli mtu ni kumdhihaki, hilo jambo halikubaliki. Ukataja aibu yake kama tulivyosema hapa, madhaifu yake, ima katika maumbile au katika ukoo wao au kwenye kazi zake, haifai kukejeliana. Kejeli ni katika aina za dharau. Lakini mizaha ipo ya kawaida. Ukamwambia mtu neno ambaye yeye afurahi, yeye mwenyewe hachukii, anasikia raha. Na pia watu wanaangaliana vile walivyoingiana, heshima zichungwe. Kuna watu wanataniana, eji zao ziko sawa, wanafahamiana, sio ukajiingiza wewe tena, au kawatania watu ambao si sawa kuwatania kiheshima, kiurfu. Mtu akawa anamtania mkwe wake,
unamtaniaje mkwe wako au unawatania mashemeji zako? Wale una manzili unawataniaje sasa? Kuna mambo baina yenu ni aibu kuzungumza, kuna mipaka, tafuta watu wengine. Ile urfu ya watu ambao haina maasi inazingatiwa sawa sawa. Barakallahu fikum, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.